Kufuatia kuondolewa madarakani kwa aliyekuwa rais wa Venezuela Nicolas Maduro, mabadiliko kadhaa yameanza kufanyika ambapo bunge la Venezuela limeidhinisha mpango wa upigaji kura kuhusiana na mswada wa kutoa msamaha unaolenga kufuta adhabu kwa baadhi ya wafungwa wa kisiasa na waliokuwa wakosoaji wakubwa wa Maduro. Hatua hii inakuja ikiwa ni mwezi mmoja tu tangu Rais Maduro kuondolewa madarakani na jeshi la Marekani na kisha kumshikilia. Na hii ni TriGen Media. Hadi sasa maelezo kamili ya mswada huo bado hayajachapishwa, japo kunaelezwa kwamba utajumuisha makosa kadhaa ambayo hapo awali yalitumika kama sababu tu ya kuwafunga wapinzani wa serikali ya Maduro. Mabadiliko haya yanasimamiwa na rais wa mpito Delcy Rodriguez, mrithi wa Maduro, ambapo mabadiliko mengine aliyoyafanya Rais Rodriguez ni pamoja na kubinafsisha sekta ya mafuta ya taifa hilo, ikiwa ni kutokana na mwelekeo wa Marekani wanavyopenda, ili pamoja na kuhakikisha wafungwa wengi waliofungwa kipindi cha uongozi wa Maduro wanaachiliwa huru. Kwa mujibu wa serikali hii ya rais wa mpito ni kwamba sheria hiyo malengo yake ni kufungua ukurasa mpya baada ya kuwa na takriban miongo mitatu ya kile kinachotajwa kuwa uongozi wa ukandamizaji. Wanufaika wa mabadiliko haya ni pamoja na wanachama kadhaa wa upinzani, akiwepo mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel Maria Corina Machado. Hata hivyo, swali hapa ni je, Marekani anatafuta nini Venezuela kwa ukaribu huu? Jibu jepesi ni kwamba Marekani inatafuta upatikanaji salama wa mafuta ya Venezuela, taifa lenye akiba kubwa zaidi duniani ya mafuta, ili kupunguza utegemezi wake wa mafuta kutoka maeneo mengine yenye mgogoro kama vile Mashariki ya Kati na Urusi. Pili, Marekani inalenga utulivu wa kisiasa na kidemokrasia nchini humo ili kupunguza wimbi la wahamiaji wanaokimbia hali ngumu ya kiuchumi na siasa na kwenda Marekani na Amerika ya Kati. Tatu, Washington inatafuta kupunguza ushawishi wa China, Urusi na Iran ndani ya Venezuela, ambayo kwa muda mrefu imekuwa mshirika wao wa karibu wa Venezuela. Na hii ni TriGen Media.